guys, welcome back. Sasa hii nataka kuonyesha at least what I do nikiwa tu nikiwa nime relax. This is my hobby. Napenda kufanya racing. Okay, sasa hii ni Subaru yangu na run iko na nini? Iko na 2.0 cc turbo charge na iko na EJ20 na Brembo brakes na nimefanyia some kadha extension kadha aftermarket. So, acha tu test tusikie. Yep. That's how we do it!